Hey babe, unaenda wapi? Naomba kufunguka safari hapa na. Safari tena? Si ni mwanzo kwani mwa kwa tu sawa. Kwani wewe mmoja kwenda safari ndio hujaniambia kitu? Ni nimeona tunateseka sana na kwanza hebu nitafutie pesa za kushuku. Atakubomwa nyenye ni shuku leo. Basi ngo nikienda, nakaka safari naenda nirudi. Kwani nenda? Shinda zinaishi hapo. Unaenda wapi kwanza? Unajua, si unajua vidole zangu vya zinakwangana. Hai, vidole zangu lino, sasa ni gold. Sasa unaenda wapi? Sasa ni vidole, sasa vidole zinaenda. Unaanza vidole zangu. Wacha nifike Zimbabwe nirudi. Ni hapa tu. Eti? Wacha nifike Zimbabwe. Unafanya nini Zimbabwe? Wewe baby kulia. Wacha. Baby kuja. Hebu kuja kwanza. Wacha nifike Zimbabwe. Unataka kuza vidole kwa ndio utembeaje huko? Ngoja, ngoja nikwambie. Kuna kama maisha poa. Mimi nataka maisha poa. Hadi sasa nimeza ku rent. Ngoja kwanza. Nisafiri hapa Zimbabwe. Sasa unakuza kucha. Ni vidole. Wewe ni siuzi vidole. Unataka kuza nini? Niko na vitu nono. Hapana. Nono, kila unauza nono. Hapana babe. Hapana. Hiyo maisha. Na mwenye kuzini kishe? Ha?